Hi guys, welcome and welcome back to my channel. So today nimewaletea another show wa na niko na guest na guest wetu pia ni kama ako na guest wake, but anyway, wacha nimkaribishe akam karibu atuambie vile kunaenda, si ndio my guys? So kaka, niaje karibia tu, uko fiti? Uko fresh labda. Naona uko na mzito hapo hivyo. Niko na mrembo hapa kweli. Naitwa Rita. Ukitaka biashara juu pia ndio biashara yangu, wa DM tu. Oh, we uziuza ama? Mi uziuza. Kutaka German, Rottweiler, Chihuahua, zote ziko. Zote ziko. Na bei hatuwezi kwa sana. Kweli? Yeah. So guys, mmesikia anafanya biashara, so mnaza mDM. Wakupata wapi? Juja tu. Ukifuwa tu Juja, wa DM. Kweli? Nitakutafuta mimi mwenyewe kuwa Juja. So guys, ataniachia namba. So ukitaka utaniitisha, then mtaconnect, sindio? So kaka, nimefanya ile shughuli tulipanga na wewe. Nimeongea na madam wako na ameniambia atapatikana ma area leo. Sasa sijui unaonaje? Unaonaje idea? Nimpigie simu tujue vile yako. Hebu msikie tusikie juu. Mimi leo tukiongea na yeye, aliniambia ameto na mama yake, sijui kuna shughuli gani, unaona? Sasa sijui hadi afleta amekuwa like the past few months amekuwa na mambo mengi. Sio natuma ni mshuku. Kweli. Sasa leo juu obviously aliniambia ameenda kwa mama yake na najua ni umemuita. Hiyo ni red flag already, unaona? Kweli kweli kweli. Sasa unapande yule demo na sasa sisi tutakufikiria hivyo. Sasa acha leo tu ikuwe tu the proof. Kweli. Tu itakam, unaona? Kweli. Tulikuwa ni invest na yeye, naona venye hustle ni ngumu afu na kinirambe. Kweli, hiyo itakuwa tricky sana. Yeah. So wacha nilibonga na yeye nikamwambia ndakam area yake tuta meet up. At least leo tuende out, nimespoil. Na niliona hiyo sekta ya kuspoiliwa anapenda sana. Huyo demo anatumianga pesa. Sasa ndio maana nakwambia, mtu ni juu kweli kuliko pesa natumianga na yeye ni waste ba bure. Ikuwe ni mimi najenga nyumba na kwa hivyo kuna mimi anakaa hapo. Kuna haja. Kweli, hiyo si fiti. Ndio. So wacha ni try kumpigia. Tuone vile kila kitu itaenda, si ndio? Sawa. Unajua pia ni poa unakuwa sure. Cha tusikie. Hello. Hello. Yeah, mrembo. Hi. Ni aje? Sana babe. Nimekuja ma area. So tutafanyaje? Utapatikana? Nitapatikana. Mbona nisipatikane? Tunajua we had plan. Oh. So tukue tu sure. Tuko sure, mimi niko sure, labda wewe saidako kwa aje. Hata mimi niko sure. Niko fine, ni ile tu nimefurahia leo at least tunaonana, so kwangu itakuwa fitting. Unasema wewe, mimi unadhania nitafurahia aje. You know that feeling of seeing you physically. So acha nikutumie location alafu to link up, si ndio? Juu nimekuja kwa best yangu na iko almost ile area ulikuwa unaniambia. So I think I'm happy. Najua tunaenda kupatana leo tuonane. Alafu ile gift yenye nilikuwa nimekupromise na zile do to organize vile unaweza zipata, si ndio? Wow, that's good to hear. Kasi tunipe location ikije. Aya, sawa. Yeah. Poa. Umesikia vile anadai? We. So unajua. Kama ndio mazada katatu na isha kiki. Wow. Na imagine hiyo ni kitu tu ime happen for the past. Unaona hizo 3 days. Imagine 3 days. Sasa kama ni siku tatu, hebu niambie wengine yenye hiyo ni shot ni mabishi kutoka Chalund. Hiyo si ni noma. Leo. But to sit and check, unajua kitu naweza kuambia. Mara mob naambianga wasee tusijijazie. You never know. Unajua. Chakata lakini bado, hii isha aja. Kweli. Kama asha kuita babe. Uwezi jua, labda nanita hivyo juu nilimpea mapromise. Juu nilikuwa nimempromise kuna madonta mpatia. So I guess. Afai kujituma kwako, lakini aja tu tuone basi. Sindeo. Lakini, isipo. Acha tu tuone vile itakuwa, niende ni meet up, then from there, ni try kumpeleka kwa hao. Then tujue vile show itakuwa, sindeo. Haina shida basi. Ndio. Yeah. So guys, stay tuned, enjoy the show. Wacha niende mrembo, tuone vile itakuwa, tuone kama tutampeleka kwa nyumba, tumalize show yetu, then tujue kweli kama kaka yetu anachezwa ama achezwe. Ndio guys. So stay tuned, nawapenda wote. Subscribe hapo chini tuende fast, ndio. A few moments later. Sasa kile tutafanya, unaona hiyo kona pale tumeka cameraman, come next show. Nataka, unaona hapo nyuma, utakaa tu hapo hivyo nyuma. Wacha mimi nishie nimpik, juu unaona inaonyesha ile kona huko mbele, but before wacha nimpigie, tusikie vile anaweza sema, si ndio?
Lazima tukue rada guys. Tupange. Lazima tujue vile kila kitu inaenda. Lakini busy na kaa familia. Hey, mambo? Poa. Tuko hapo hivyo kwa hiyo kona. So tufanyaje? Niambie mtu wa ndudi aishie, niko kwa hiyo kona location imenionyesha. So sijui kama ni hapo hivyo. Ni hapo hivyo. Simona kona mbili zimeseparate. Alafu kuna kibanda hapo mbele kuna madhe wawili. Acha nitoke pia. Aya. Tupatane katikati. Haina mambo. Sawa. Aya. Ndio. Aya, kata tu simu. So tufanye hivi, kama tu hapa hivi nyuma ni kisho. So guys, acha guys niende mrembo. Tujaribu kumchukua tuone vile show yetu itakuwa. Nikute dem. Tuone kama ni loyal, tuone kama tampeleka kwa nyumba na amevaa vizuri guys. Sijui kama cameraman anawaonyesha. Acha nijifanya kuna cameraman. Yeah, the guy ako kwa kona amejisunda vizuri. So let's see how everything will go. Keep subscribing. Hope mnaona mrembo wetu vile anakaa leo. Mali ya wenyewe imekujiwa. Mambo? Is it you? Yeah, it's me. Hey, you look amazing. Thanks. Umeshindaje? Nimeshinda hapo huko aje. Niko fine. Nakaa poa. Kweli? Yeah. Asante. Nakaa poa. Alafu, ulikuwa na do nini huko hivyo? Nilikuwa kwa besti yangu. Uh-huh. Alafu sasa anaenda home. Mhm. Yeah. Home ni wapi? Hapo hivi. But unajua hapo kuna wale wa mama wanakaanga nje na midomo so. Siwezi fika na wewe hapo. It's hard. Yeah. So mimi nimefurahia nimekaa mkukuona. Hadi mimi nimefurahia. Unakaa poa. Kukushinda. Hey, yule kwanza anakuambia unanimaliza, unakaa fine aje paka hata siamini ilikuwa nikuje kuona dem fit alafu unanukia. Hiyo ni gani umepaka? Sijali ni ya kubamba tu. Inaitwa nini, of attraction. Sisonge hivi juu hapo naona ni kama kuna makelele mingi. Unakaa poa nywele. Kweli. Napenda hii hairstyle by the way. Kuna hairstyle yenye napenda. For real? Unika tu poa. Na vile mi naona ni kama na try, ni kama sijafikisha pali inafa. Zi, uko poa, so long as you have the money. Uh-huh. Najua sikizi bora pesa. Uh-huh. Then we talk about cash. So it's all about money between me and you? Not really. Uh-huh. But half of the way, uh-huh, it's about money too. You have to maintain me. Really? Yeah. But unakaa fit, siwezi mind kuspend on you. Wow. Hadi. Yo, sasa ndo napenda kusikia that kind of language ndo napenda kusikia. Ya kuspendiwa on. Ya kuspend. Ya kuspend on me. So plan ya leo ni gani? Plan ya leo? Mm-hmm. I think that tunaenda kwako. Ndio kwangu. Alafu sasa ndo tuende. Uh-huh. Ndo unifanya yo cash transfer uko na cash ama M-Pesa? Asi ni M-Pesa obvious. So hiyo inamaanisha itabidi transactions kidogo. Oh. Oh. So unanitakia aje kunipeleka out to spend? Hey. I think tukifanya zote siko sawa. Eh, hey, iko poa by the way. Maybe tuende out after tumeenda out, mm-hmm, I spend on you, alafu maybe to spend the night pamoja. You're the best. You're a night. Mm-hmm. So obviously we must, mm-hmm, give. Ama we must offer to, mm-hmm, receive. Really? So yeah. Lazima tu offer to receive. Mm. So, hauna mse? Hmm? Hauna mse? Mtu. Sahi sina. Mm. Sahi nimekaa tu hivyo, sitaki kudate. Kwa nini? Like, unajua wasi wenye napata na wana do. Sasa unapata mse, ana do, alafu ana kukatia. Wezi date mtu wa kumaintain. Kwa nini it's all about money? Yeah. Hii generation, we are on the 21st century, so it's about money. Mm-hmm. As much time, so kukumaintain, mse wa kukusongesha nywele, kukumbless. Yes, ni noma.
si noma, si niko spend on your girl ama. Hey, but sasa unajua relationship haifai kuwa all about spending on a lady. No, see, I don't wanna receive something in it. In you? See, what's your song hivi hata tuonge naona watoto wanaanza kutukaribia sana. Mhm. So I must spend on you. Eh, hey, you must spend on me to have me. Hey, no, mabatu na kafiti. Asante. So plani gani? Kuna plan gani? See, wacha niende. Mhm. Ni chukue simu hiyo nyingine juu ile ndogo. Mhm. Alafu sasa twende. Oh. Yeah. Yeah, una. Yeah, so. Mhm. Tutaenda tu kwako after. Oh. Yeah. So nikupatie some time uende ufanye shughuli yako then you come. Hadi si vitu mob nikwenda tu ku lock nyumba alafu nitoke. Au kwa umefunga. Mhm. Sawa ina mambo mimi naisha kwa best yangu hapo hivi. Mhm. Then nikishaenda kwa best yangu si utakaa mtu. Sawa basi. Sio na si place yako kutumia location ni hapa tu. Ah, ni hapa tu. Ah. So nitakushtua tu nitakwambia tu nimefika. Aina mambo. Wewe na Kuwait. Sawa. Alafu after hiyo tunaenda kwangu. Si obvious. Okay. Unajua. Noma. So sigi, nienda ni lock mlango alafu nirudi. Sawa. Sawa bye. Haya bye, take care. Tabonga. Hey guys. Guys hapa hivi ni ku noma, but anyway it's okay, acha tuone vile kila kitu itakuwa. Tuone vile mambo itakuwa guys. So mrembo wake tungoja kuja kwa nyumba. So stay tuned, napenda wote. Acha tuende kwa nyumba tuone kama mrembo atakam. Tufanye wa show.